Saseño, saseño. Poa, poa. Mambo? Poa. Kwani mbona leo mko shule? Imagine tumeambiwa kuna exam sana ni za master. Oh. Atrai mingine hizo ma, hizo ma exam, sijui nini. Oh, sawa, kimu mko poa? Si tuko sawa. Yes. Ai, leo mmeweza man. Mimi niko fine. Ai, kwani pesa imeingia mapema acha. Kumbo hii mtu alipa. Hiyo mwakota wapi nayo? Bana, unajua jana sasa. Hii simu nilikuwa nayo. By the way jana nilikuwa nimeacha charging. Alafu sasa nakuanga simu kali angalia. Simu kali simu naona. Inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwa iPhone. Okay, iPhone. iPhone 14. Hata kiatu paite mniambie ninunue kiatu. Kiatu nimenunua lakini kuendea ndio sitaendea. Mimi ni mzee nimeomoka sio uongo. Walai. Unaona ule jamaa tulikuwa naye jana? Ule jamaa ni wa mikosi. Unaona? Ama mkumuona. Si amefuka dread hivi. Ule mwenye alikuwa na unajua kijana na kwanko dread si mnamuelewa? Naoshangi nywele kitu kama hiyo. Hiyo sasa. Na ule kijana unajua? Hadi kinyasa alikuwa amefaa. Si aliwaambia Dini Roya? Roya anafanga kinyasa. Si ndio? Si alikuwa ananuka hadi? Abai perfume. Bizi wewe hadi wewe. Unajua jana ndio alinialipia lakini si mnasikia sahi gona roof code. Ah uko sawa. Si ni kwa ile game. Sasa. Game unapendeza. Sasa mimi nataka ni wachange life by day. Kiwata si amuko sure sure exam na wasumbua. By the way. Hadi jana mlibonga points poa. Lakini unajua ile kijana ndio alinialipia. Unajua kijana kama amelaaniwa kutoka kwao. Ana nyota. Sio kijana. Nyinyi mlimuona acha sofa. Hadi unajua hebu ende umwambie aende akele. Nini sunglasses ni glasses kwa hizo specs zake yani jaribu kumchange si unaona hadi umenyoa uko sawa leo pesa imeingia na mnakunywanga nini paite hapa niko na do si unasikia pesa inaingia tu kuingia mimi nakunywanga Del Monte na wewe na mimi energy drink alafu sasa mimi naitwa Betty na wewe ni the OG I'm the OG I'm what the OG na wachukua hotel Del Monte. And what? Energy. Na kuku. Na kuku ama cookies? Kuku. Ai, chicken. Acha kuniaibisha. Chicken. Oh, mimi nimesoma I'm a lawyer in fact. I'm a lawyer. Professional. Not professional. Mm-hmm. By the government of the Republic of East Rwanda, Kenya. Kuja hapa. Nimekunasa. Fine. Kuja hapa. Afande. Keti hapa. Kuja. Afande. Kuja. Ai, siya tumjui bana. Amjui na mlikuwa mketi pamoja. Si mimi nilikuwa nawapea advice. Wewe na nani wewe? Si nilikuwa nawapea advice. Amekuja tu akatisha. Simewaambia kusoma ni sana bana. Mimi nilikuwa nawapea advice afande. Nimewaambia Fenyata anti yangu alisema kakuwa loyo. Amka, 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 amka. Wewe na nani? Sini advice. Wewe. Ni hata nachunga ng'ombe huko afande. Siki huyu. Nachunga ng'ombe afande. Nachunga ng'ombe. Hakuna kitu kayo. Kuja. Afande nachunga ng'ombe huko. Yeah, afande nachunga ng'ombe. Ah, nilikuwa nawapea advice. Ni kama sister sangu. Wewe na nani? Mam nilikwambia hadi ukijana anaribu watoto wako. Kwanza nimesikia maneno yake sana. Afande. Ukijana anaribu watoto. Kwanza atakula jana. Aje. Nimesikia maneno yake. Wewe nimekukalia kwa masista wangu, si ndio? Unajua vipi ninatumia? Juzi nilikwambia advice mam. Advice gani? Unajua vyenye natumia kwa kijana anaacha shule class 3. Mimi advice gani napeana? Unajua advice. Mimi nimesoma mama. Si huyu kijana ni kukulisha ng'ombe ya kofia. Mimi yangu. Wewe unalisha kwa resti wa huyu ng'ombe. Huyu kijana anafaa kwa resti wa huyu. Huyu atatu mjiru. Mjiru aje? Alikuwa anapita alafu. Si nilikuwa na watu. Kwanza sasa hivi saa ngapi? Si nilikuwa na watu. Mimi ni mtoto wa shule. Hebu amka. Wewe kwanza unyamaze usiongee. Mlikuwa mnafanya? Tuko tunaenda shule akakuja akatuambia kaini hapa ama atatuua. Sasa hii ni saa ngapi? Si alitufungia na makamba. Eh? Hapana mama. Unafungia tu kwanza nikuulize. Ndio maana umekuja mpaka na mpige na hiyo rungu. Hii nilikuwa nachunga ng'ombe. Ng'ombe ziko wapi? Mimi sioni ng'ombe hapa. Mama nilikuwa nawapea advice. Juzi nilipata kuambia aje. Unachunga watoto wangu ama unachunga ng'ombe? Ng'ombe yangu tu. Wamekuwa ng'ombe? Hapana nilikuwa nawapea advice. Unajua ndio yangu ndio. Kijana kwanza sasa hii wewe unaozea kwa jana. Aki afande. Niko na kitu ndawapea. Uko na kitu gani? Unachukua kitu wangu. Unaribu masista wetu. Unapea kitu kidogo. Ah tutaki pesa bwana. Afande nikupe kitu kidogo. Wacha tuongee. Hakuna. Wacha tuongee afande.
Wacha tuongee na watoto kidogo afande. Wewe unaribu masista wangu bwana. Watoto wa shule kidogo. Watoto wa shule. Kuja kijana na watu pekee. Kuja kuna kitu kidogo. Wasichana unadanganyiriwa na kijana kama huyu wa kulisha ng'ombe. Huyu ni kijana wa kulisha ng'ombe. Hii kijana ya kulisha ng'ombe ile nini? Hawaendangi. Hii ni bure kabisa hii. Hawaendangi. Hii ni bure kabisa hii. Kulisha ng'ombe. Kulisha ng'ombe. Mama ni wachape. Ama ni wachape. Hii ni sama ya kulisha ng'ombe. Wamekuja hapa kuzungumzana na wanaume sasa. Afande atawapea kitu. Mama nilikuwa na word vibe. Mimi nakutafuta pesa. Nilikuwa na word jamaa inaonea nani? Nilikuwa na word. Na huyu nilimuona. Wewe usinilikanya ile siku. Nilikuwa na mtu. Nilikuwa nawapea advice. Advice gani? Mimi nauliza hata shule class. Mimi nimesoma. Umesoma hadi wapi? Afande kuna kitu kuja tena. Hakuna ng'ombe, mimi sioni ng'ombe. Mimi nimesoma mama. Ng'ombe hapo tu ni mama yako. Mimi ni mama yako. Mchape. Nimefikisha watoto hiyo. Yule anafaa kupigwa huyo. Nimefikisha watoto hiyo.